Leo karibu sana katika channel yetu ya T4 Biscuits. Kama kawaida yetu, tunaendelea kuelimisha kupelimu kuhusiana na namna gani ya kutumia mitandao mbalimbali. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu, katika channel yetu ya T4 Biscuits, ili tuone kwamba unatupa support. Ukiona sali yote, be free kuuliza kitu chochote, kwa sababu huduma zetu tunatoa bure. Ulipie kitu chochote. Na kama tulivyo kawaida, leo nataka nifundishe namna gani ya kurestart iPhone yako, yani kufanya iPhone yako ianze kutumika tena mwanzo kama zamani. So iPhone hii ni simu ya kampuni ya Apple. So na leo tuko na iPhone hii, ni kwenye iPhone 7 iPhone X7, na nataka nikuwafundishe namna gani sasa unaweza ukaitumia kurestart simu yako. So kabla kuendelea hapa, kuna tangazo moja ambalo nataka nikuambie, ni kwamba ukiwa unataka kununua bidhaa kwa bei ya kiwandani nchini China, watafute Tanzua Store, wana huduma ambayo inaitwa Tanzua Club. Hawa ni wauzaji wa viatu na nguo, mambo mbalimbali kwa bei ya jumla. Wanapatikana Mwananyamala, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0752521352. So au unaweza kuwasiliana ukawapigia na unaweza ukawauliza namna gani unaweza kupata bidhaa kwa bei ya chini, kwa bei ya China. Asante sana. So nikiwa naendelea hapa, ni kwamba ukiwa unataka kurestart simu yako ya iPhone, ingia kwenye iPhone yako hii, nenda kwenye setting. Baada ya kwenda kwenye setting, unaweza kaona hizi about you, unashuka mpaka chini, unakuja hapa kurestart. Kwa hiyo unaangalia leo wewe unataka kurestart nini. Unaweza kurestart network. Ukirestart all setting, ni kwamba vitu vyote vilivyomo huko ndani viweze kujirestart, vianze upya. Kwa hiyo unaweza kurestart location, unaweza kurestart keyboard, dictionary. Kuangalia kile ambacho unataka kurestart. Baada ya kubonyeza utaweka zile pini zako ambazo wako unatumia kufungua simu yako, au zile pini ambao unatumia. Baada ya kuweka hizo pini, hapo utakuwa tayari umerestart simu yako. Kwa hiyo ndio njia tu rahisi ya kurestart simu yako ya iPhone. Sawa, asante sana, karibu tena, karibu subscribe kwenye channel yetu, ni huduma zetu ni bure.